acha nimuite governor wetu. Governor Gladys Wanga. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tunakukaribisha sana Homabay. Hii si mara yako ya kwanza kuja Homabay. Umekuja mara nyingine na ile nyingine. Na mimi kama gavana wa Homabay nimekuja kukuambia umekaribishwa Homabay. Jana nimesikia ukisema kule Siaya, na mimi nakubaliana na wewe ya kwamba kila sehemu ya Kenya, kila mahali ya Kenya, haijalishi vile walipiga kura ama vile wanapiga kura, utaingia na tutatembea pamoja. Na katiba inahitaji mimi kama gavana wa Homabay. Rais unajua, na pia umetembea na fikiri yangu uchungu hapa, na Murkomen wanajua mimi ni gavana wa ODM na nimechaguliwa hapa kwa chama cha ODM. Lakini katiba inasema serikali ya chini na serikali ya juu, hakuna wananchi wa serikali ya chini na hakuna wananchi ya serikali ya juu. Tuunganishe pamoja tuwafanyia ile kazi. Na kushukuru kwa sababu ya hii barabara, na Your Excellency vile umesema itakuwa lami, mimi karibu nianguke hapa chini kwa sababu ya furaha. Na niseme ya kwamba umeongelea mambo ya uvuvi. Na najua tumekuelezea pale ya kwamba shida kubwa ya uvuvi wetu ni wakienda kuvua samaki wa Uganda wanawakamata huko, wanapotea nao huko, wanawaibia samaki, wanakamata wavuvi, hata wanakamata polisi, wanaingia nao huko chini. Sasa hiyo najua ulisema hiyo itasahihishwa. Kuna Coast Guard wako huku, na kazi yao kubwa inafaa kuwa kuchunga sisi kulingana na wale wa Uganda. Lakini saa zingine wale Coast Guard wanarudi tena wanakamata wavuvi badala ya washindane na wale wa Uganda. Sasa Your Excellency, najua just one word wale wataelewa ya kwamba wachunge sisi, wapambane na wale, ndio sisi tuendelee mbapi mbele. Umeongelea mambo ya kilimo, Your Excellency, tumeregister wakulima wengi sana katika hii registration ambayo imeendelea. Na wakulima wetu sisi kama Homabay tumeamua tunataka kuwa mbele kwa mambo ya cotton moja, samaki mbili, mambo ya edible oils, oil palm. Kufikia sasa tumeregister 14,000 acres wa oil palm ambao tunawajua na wanatujua na tuko na namba zao. Sunflower hivyo hivyo. Kwa hivyo tunataka kuwa namba moja kwa mambo ya ukulima, ya edible oils, ya samaki na ya cotton. Your Excellency, mimi sina mengi ya kusema, ila kusema ya kwamba ingawaje tuko huku sisi ni watu ya baba na wewe uko pale, wacha tushughulikie hao wananchi na tuendelee mbele. Na hiyo tu, Your Excellency. Asante sana, na Mungu awabariki na awabariki wananchi wa Mfangano. Huyo anaitwa Waziri Kipchumba Murkomen. Wewe sema hii maneno ya barabara vile itaendelea na mambo ya feri. Watu wa Mfangano Island, mjambo. Your Excellency, nimefurahi sana kuja hapa mara ya kwanza. Nimekuja mara mingi Homabay, lakini sijawahi kuja hapa kwa Island. Your Excellency, kwa sababu wewe umesema, nataka niseme ukweli hapa kwamba barabara ya